Mwanamke wangu yupo. Na ni star, si ndio? Ama sio star? Mwanamke wangu yupo kaka, loja. kaka nilikutana nayo nikaa najiuliza, kuna clip moja nilikutana nayo. By the way, leo tumekutana na wewe mhusika mkuu, labda pengine tunaweza kuweka hii clear. Na Watanzania na mashabiki wazuri wa Chris Mziwanda ambao pia nafuatilia vizuri sana kariera yake watafahamu. Nikutana na clip huko na fezakessy. Na ni sehemu ambayo ni private, mmejifungia somewhere. Nikasema, mbona ghafla sana na mambo haya? Mbona? Ongera. Tumejifungia wapi? Somewhere na mimi enjoy. Nikaza nilizoom nikasema, huyu atakuwa fezakessy kweli ama hawa anatudanganya. Nikamzoom tena vizuri. Nikasema ni yeye bwana, haiwezekani kwa sababu alionekana kama kibega fulani hivi kinaishia mwishoni. Bwana. Uko vizuri kaka, hongera bwana. Unataka kwa Harmonize? No bro. Unanikosea bwana. Actual Feza ni dada yangu, yeah. Sasa ndo mkumbatiane hivyo. Amna, akijawahi kutokea kitu kama hicho. Tulikuwa kwenye club, kuna club ipo Masaji. Ni washikaji, so I don't think kuna kitu kibaya. Yeah, she's a good person. She's smart, ana akili kubwa, ana mawazo chanya mengi. So, yeah, ni mtu sahihi, ni mtu mzuri.